you know, what comes into your mind? And most of them were saying inspiration. What has gotten you to this place? I think in God. Nikisema ati ni vile mimi deadly consistency ndio kwa nadanganya. But God leading, I think every step. Whereby una make blunder but inafanya inakuwa poa. So I think God, and also really having a team that really supports. Awase mnaona hapa nyuma, there are guys who really support in what I do, and they really go out of their way to make sure. Kama for example leo Abel ajaka hapo mbele kama vile amezoea. Alikuwa huko kwa queue anasema sasa tunaingia hii. So I think having that team, and also the greatest of all is having audience that really support and love what we do. So I think it's a concoction of a lot of things. Yeah. So I think that really came through for us, and hiyo naweza sema ndio imetufikisha hapa. Na sijui mali. Sasa issue ni sijui tunaenda wapi. Sitaki kukuchosha sana Njugush, lakini naweza taka kujua what was the most challenging thing about planning this whole thing? I think the most challenging thing is hatukuwa tunajua kutaenda aje. Juu ya in the era of abductions. Unajua kama utashikwa Friday na show ni Saturday. I think the greatest challenge, because I had a lot of, like me, I won't lie at it. Nilikuwa naogopa hii because people are taking care of things. Yeah. Unaenda kuuliza hii iko wapi, unaambiwa ndio hii. So people really, that's why I'm talking about the support system. So I think the greatest challenge ilikuwa just having good health na kukuwa alive to be able to do this. Because also ile venue tulipata, ilikuwa poa. So weather tulikuwa najua ita tutatiza sana. But above all, people coming out and they've come out in large numbers. Yeah. And actually tumefungia wengi. 6,000 si namba kidogo. Wengi ni wenye tumefungia nje. To those 6,000 people that came to support you today, Njugush, what message do you have for them? Panse, thank you so much. And many more who didn't make it, watu unuwa last minute, tuneza pata ticket. I want to say thank you so much. Thank you for always supporting, for always coming out, for always standing with us, and for always supporting what this team does in all we do. Yeah. All right, Njugush, thank you very much. Congratulations. You've done yourself proud. You've done us proud. Fifth edition, not easy. We can't wait for edition 30. Hey, munatukimbiza easily. Thank you so much. Karibu sana. Judy Inyawera. Yes. What message do you have to Njugush? Just to keep surprising us. Because I think that is what the one thing that he's done consistently. Yeah. Because if you've read the story of Kimani, if you know Kimani vizuri, just a bit of his story, he has said more than once how watu walikuwa namdharau. Hakuna mtu alikuwa anaona ni kama anaweza kuwa mtu wa maana kwa hii society. So for me is for him to continue surprising us. Yes. Every time we think tumeona kila kitu, anatushtua. Sasa hiyo ni 6,000 people. Sasa next ni twende Kasarani. Si ndio? Yes. So happy anniversary Kimani, because we're celebrating 10 years. Happy anniversary to him. And aendelee tu kutu surprise. Yes. All right, Judy. Thank you very much. Thank you. Eddie Butita, a close ally to Njugush. Ashaanza ku apologize. Una apologize. Don't do interviews. This interview, hii tunauliza tu a message to Njugush. You media people, you like misquoting people. A message to Njugush concerning ngoja atakupa message unaandaga unaziona nyumbani unafaa uende ujionee. Kwani unataka unaambia ukiwa hapa na wewe? A message to him celebrating 10 years and what he has done today, pulling a crowd of 6,000 people. You are now entering in a phase where you are a school. Uh-huh. Whatever you are doing can be used as a thesis. A message to him is keep trying new things and not fearing to break boundaries, break barriers. Because that is the success of TTNT. It was an idea that went beyond barriers, beyond boundaries. That's my message. Thank you very much, Butita. Hatuna mengi. Cheni. Kwendeni huko. Hatuna mengi. Anataka kutuambia mara interview wasani wengi, wengine mnauliza maswali mingi, mimi mnauliza moja. Anataka tumuulize story ya Tyler Perry, hapana. Yes.
Celestine Ndinda, the lady of the moment. Aha, usijali. Sele, ukiangalia 6,000 people in that hall, what was running through your mind? I think I was manze nilikuwa manze nisiangushe jeshi. First of all, mtu ame time yake ame sacrifice time, pesa, especially time. So I was like, okay, you guys, I just hope I don't fail you, and I hope I didn't fail you. Again, I was so grateful that yani msana zacha time yake do zake akuje kuona Sele. Sele akona nini? I feel like it's just favor, grace, ni Mungu aki beti ya. But honestly, I didn't think. Okay, I didn't think ingeja hivyo. I'm still digesting our water. Yeah, wame come for you guys. Unajua Sele, nimeuliza Njugush, his most challenging part of creating this na ameniambia. Wewe, what was your most challenging part of creating this project, TTNT5? The most challenging bit. I think after TTNT4, yeah. Ukiona umefanya show deadly, unashina ngwa nita break yo, tuta break KSCC. Kasa ituko, tuta break Sarit. So I feel like every time we do a show like today, guys, this is the last one. Mimi sitaki TTNT ingine. Si tunangwaja 30. I feel like after every TTNT, challenge yangu kuwa, ukifanya ingine, you finished on a high, ufanya ingine uende. Si heri tu wachi on a high. So guys, Mimi, I think 5 was my best, and that is enough. Uh-huh. Aki challenge, staki stress ya next year tuta break wapi, tutaenda wapi. Hey. So Mimi, my challenge inakuanga, will we? Because, mm-hmm. Yeah. Sele, a message to the 6,000 people that came through for you guys today. May God bless you all for sacrificing your time. Kukuja kuona tu watu hata hawana. Like hatuna eni. Like we are... Unanike, like wamekuja tu kutuona. May you never lack. May God bless. Wewe ile siku utaitana kwako, tafadhali watu wakuje. Maombi yangu ni pia wewe watu wakuje. Be it that leader, that lady who said, Yani, that moment you'll ever need people to come through for you, because that's exactly what they did for us. They came through, they believed in us. May it always happen to you too. Na Mungu wa bless. By the way, Mrs. Walipa, I wish I could pay you all, but Mungu tu awalipe. And thank you so, so much. Yani, bado mnatushtua. Bado mnatushtua. Those are not our family members, that are our schoolmates. Hata nikianza kupinpoint family, hata wafiki mia, ama schoolmates mia. Those are strangers supporting our dreams. May a stranger support your dream as well. Amen. It's time to say amen. Amen. Okay? Amen. A message to Kemani. Oh, Kemani, man. 10 years on digital. Kemani, yani sayi anachapa show. Mpaka, I was here backstage before nianze kuenda kupanda stage. Anachapa show na cheka na tumekuwa tukirehearse na yeye. Like, we've been doing this for months. I know. But it's because anaongezanga tu vitu tu wenye sijui ametoa api. Kama leo kuna kila amefanya sweet. Ah, niliona. Sweet. What was? Where was that from? Like, you make... Rehearsals inakuwa easier, working together inakuwa easier. So Kemani, please, your dreams are crazy, your dreams are risky. They juu kama hiyo kupigana na serikali, honestly una sitaki nianze kulia kama mama watoto, you know. Yeah. But he's a risk taker, he believes, he dreams big. So Kemani, keep going. Mimi, ukisema hivi, I believe you, because hakuna malisha isema hivi na ikakata. Alisema last year after KSCC, Sarit, nikamwambia, uko sure? Double KSCC, uko sure Timo? Kwani iko nini? Situfanye tuseme likata, turudi KSCC. Okay, let's go. So Kemani, keep showing me the way, na mimi nakusukuma, tunaenda. And yani, I'm so proud of you, Tim. Yani Timo, I'm so, keep going yani. Big up. Good job, Tim, good job. I have spoken to so many of your fans on the red carpet, and they've kept on saying thank you very much for sticking by Kemani, for being there with him. Utaziona hizo interview zitakuwa pale kwa mtandao, you're going to see. So I just came to say congratulations, and yes, keep on sticking by him, because you guys are doing great things together. Thank you. I think I don't know, see Raisi, of course. Yeah. You know, umtu. But when you see such huge successes, you're like, okay. It's okay. Making sense. Okay.
well, tuendele tuone. Yeah, but thank you so much guys. Asanteni sana. Asanteni for all the love, asanteni for everything. Asanteni tu sana sana sana. Sawa sele. Thank you very much. Kama sio mimi bana SPM Buzz ingekuwa ni channel flani ya makeup. Yeah. Msikubali tutukanwe mkurugenzi. Unafilaje saizi after the show? Mazena hata nasema kesho nazima simu na lala tu vizuri kama mtoto mdogo. Kama wewe ni kijana wa Roiro ameleta watu 1600 hapa. Anything is possible. Anything is possible for sure. Yeah. What was the most challenging part of creating this TTNT5? Actually, it's not only TTNT5, it's the entire TTNT model. Okay. For any stand-up comedy to get to a point where now you're recording it in front of a live audience, you must have tested it places tofauti. When you watch a Kevin Hart special, he's done it in comedy clubs, karibu states sijui ngapi. Ndio akaya chini kwa state moja, a bigger venue ya record. Humu jamaa ukujaga kutest jokes zake na nyinyi. Na tunakuja. Manze, yani it's incredible. Mi siko sure kani kona hiyo nguvu, but we must give it up to him, man. Yeah. Wagana kufanayo deadly. Deadly. Manze ku maintain your energy for that long on stage. It's not been fit. Yeah. But amekwama nayo na ameisukuma deadly maze. So proud of the fella. Now we edit out your part. Okay, sawa. So what was the most challenging part working with Njugush? Ule boy anasumbua. Njugush si mtu unaweza mwambia tu kitu amicably, yani msikizane tu take one. Lazima kwanza argue for 45 minutes ndio akama akwambie later na ni ukweli by the way. Kumbe ulikuwa umeiona ni ukweli. Mume waste one hour. Ni mgumu. He's very stubborn, ni mtu ambaye anapenda tu kuchokoza watu na kusumbua, lakini ni mtoto wetu at the end of the day. Yeah. Inabidi tu tumkubali na shortcomings zake because now what do we do? Maze. Other than that ako sawa kabisa. Hana mambo mingi. Ni mtu akishiba asumbui. Ako sawa. Najua utakangi kumuongelesha sana, lakini message yake leo unaweza mpea gani? Na hii kitu bana muiweke tu ana na mtoe. Si lazima ikae kwa channel sana. Acha tu niseme imefika mahali saa hii Njugush ni one of the people I look up to. Si watu wengi, na in fact I could be mistaken, but I don't think there's anyone who's pulled off a show of this magnitude in Nairobi. Nairobi mazeni ngumu kupata hawa watu jo. Watu wa Nairobi wako na options. The fact that he is able to amass such a following, such a crowd in Nairobi means Njugush offers value. And you know, value transacts with value. People will always transact with you if they are getting something out of you. So kuna hawa se watu wamekama hapa inamaanisha the boy ana transact na value peke yake. Which unfortunately si wase wengi wanafanya. Sisi wapa inje bana tunatafuta zile vitu zinaleta views mbio mbio. But most of the time hizo vitu ni mambo za kiki kiki. Really not a lot of value you can derive for them from that. That's why utapata waseni wa bigi sana. Wa bigi sana. Lakini anaweka event ya watu 800 anahema. Sababu at the end of the day value is king. Yeah. Right. Nasikia unaitwa huko Butita anakuita. Butita kabisa huyu kamua kabisa huyu. Ni kama tushamaliza. What is your favorite meal? Uliza kila kitu. Huyu jamaa waga anatambua mbaya. Niambia tu anataka kuniambia but waga amenitambua deni. Butita. Iko sawa. Dear Bailey, tumeshukuru sana kwa kutongelesha. Anytime, man. Keep on sticking you know with the boy. Msukumeni kabisa. Sasa kwanza tarehe December juu tuchocha. Yeye tuchocha mbaya. So December mazee tumeamua kamba mbaya. It will be the first time 5,000 plus people will be sitting to watch a movie. Very nice. In the same room. Haijawahi happen. So kama yeye ameipiga. Nitaipiga pia. Why not? Guys, are you ready for Feel It production? That's what's up. December? That's what's up. Kaenda sana. Details are coming soon. Zitakam. Tutaanza kuuza mapema this one too. We, watu 1500 si mchezo. Wacha tuanze mapema. Kweli. Maze. Asante mkuru. Kazi kazipoa sana, man. SPM Buzz mnajituma na mupenda kitu about nyinyi. Amwegemeangi hiyo historia kiki na shinda nikiwaambia. Nyinyi mazee pia ni wasemu mejua the real importance of, you know, giving your people value. That's why mazee imefika. Nakutana gana aso wakisema, ni news gani ime happen? Sijayona SPM Buzz. Inashow, you are credible. Protect that with everything that you have.
Thank you very much. Asante. Hapo sawa. Ah, sasa waezi endelea bila mimi wananiita hii. They need to breathe. Wasiishiwe na oxygen hapa. Please go provide oxygen. Ni kawajenge guys. Simuni follow hata angalau jo. Subscribe nini kwa channel yangu. Tutatry value for value. We will try and see. Sasa 1 million subscribers ni kitu ya kuninyima guys. Msikuwa hivyo. All right guys, there you have it from Abel Mutua and the crew right here at the gallery, because this is where they came to hold after this show. Thank you very much for watching. They call me super host Miss Kithinji, and until next time, this was the TTNT5 right here at the Sarit Center, and this is SPM Buzz. SPM Buzz.